sinamanata mshashi. Manata mshashi denlo nao. Ata wasuli meso kamwa benzi. Insha Allahu ta'ala. Donko watkufuti na pwentaru. Pwentaru linizibiri yao. Na izi pwentaru izo zizo pwen. Ntaru zilio muhimu. Kula moja mengoni mwasi ya lazimu rizangalie, rizitwalie, rizilule. Ipo yahandra watukufu liuregea ye manatini asman wa azali ajasa makomor. Nasuja na ipo iyo li ipo yahandra. Nansu ese nla gwe tartibu. Nsu ese nla gwe tartibu. Ile kula kaka elewa ailewe. Ubahanu rapara ruwasulio. Ipo ya handra de iyo. Mane itini. Wakati unu. Masulele rangu idati na mwambiani. Amba asuma na tuhoma. Mane itini asuma nwa azali. Asama harwa maswa kumuri. Iyo pwenyahandra. Ibuze ije mana itini mwajamwa ona drapo za Rusi. Ziheze wawo watukufu. Watinauka mana iyo yatoka ajali. Iyo yatoka ajali. Ne wasungali ya inamna ya lazimu wafanye arrestation. Na wawo abambana mana Abega ahia bana shemeleza directement amba sase du complot watkufu. Vani complot ini mara ito jua ivolo ade wale walio na opposition waifanye me ike complot ya arrestation za wantu. Ike complot asuma na jue aji velehe faransa. Na mungaleo wahano ya dunia ya paraleo. Amba wankonro ya maoksidanto na Rusi. Asuma nuazala suyele wamba mtu ya lazima muhensi babo. Amsaidi abaki babo aruonde de mfaransa. Watukufu na mvulishe ya uzuri. Mana wamna hikabani. Na spenza ni mwambie ni muyelewe. Abega unude mtu aliyo amba. Wamiti jivrata siga ya iru wa Benson. Ha? Kabwasi mtu atosubutuo arungo esuku amba akenti na Abega. Abega. Aka unwa vinyo. Aka ulewa. Mtu woka shinda lawa. Abega de mtu ilu amba. Aparaba hati. Iyo de nima nyesano inosansi yangu. Jishka mentina. Ito juwa wasuku. Ito mamba Abega ti inosa. Iyo jokiri. Be Abega unala gona wanyu. Di mtu ili amba. Kaparo enterpelewa. Amba ashitakilwa. Na mtu harwa sirkali. Ninzuani. Ningazija. Nimaore. Jeshka mentina. Leo ini vani. Taparo zo shitakilwa. Memde harwa ikomite zaka. Taparo zo shitakilwa. Abega de mtu kaparo zo mana na mtu. Jamais de la vie maisha ni hangu taparozo kushindwa para mtu anwamba bega parozo mana na mtu c'est impossible jusqu'à leo ito jua suku mkiamba abega tso apete hiyo kiri me jusqu'à leo rangu na tsani hangu mtiti tanpare lewe nvani. Babon san mwenye senamba labda ulime wangu unu izikweli izo nyengi rahana izintambu. Yani izikweli zila ubani. Izo nyengi rahana izintambu. Yelewa. Na kutan mwenye senkalte abegade mtamba example mwenye sanyo maurebani li. Maurebani rangu 97 na komanso kabani rangu 2002
ti koma so fanya hazi ninge hazi ni ni fanya hazi na eka wa hindi na eka chini yani uruma tu wahingia na eka wa hindi wazungu partu mauribani Abega iba hatai parade yu kasina mpesa be ahibonsa tongi arunga mansai stilo in atoboloyo harwa shiswe ni manili Abega arunga stilo yini wala tina marke rasa za uliba stilo yini wallahi la andhim Abega samilo ambaringa teisuku utopara uji Babo yode mana msahoni ya nyesezi, amba trongo nyengi ni zila gobani, uo anaminiwo, ato naaminiwo namna anjuwao, namna yangu, uo kasuna amini, ato laguazo wabenza natamani. Mana wansuo fikiri, wa mungi ya wovubani nekarwa ekranzi, nita wansuo fikiri amba bega ule mlevi. Wala ule timlevi, tasigaka ivuru. Mana etini, zitambu si rema u kwezi zitambu zoka mwana damwa tujua janambi ama bega ziya usulague kakusulagua kusulague be wami nsulagua mana mwezi mungu arambi amba wahirema ukozo lagua kakushinda wadiba be lagua haulime lagua haulime wa huo rongo wamba ukozo urema na wokozo babo rasure gya harwa zi messages atukwezo atukufu mana karsina tanyengi donku wananya nasure gya mana jina suma na jakenti harwa masuwa komori asumani umzungwa alo mambia asumani na mvulche zini mambia nusu amba komori kawasu hubenza rifanya za anketiza tupia komori kawasi hubenza lisha izifikra za uribingia amba tuye leader o komori maranya ya komori wasu hubenza la selo yezi anketi rasfanya selo yezi anketi rasbulia wa komori kawasu hubenza ubalilia insi ya komori hanguvu usurumia diktatwiri komori jabo kanarana wawe risu husaidia babo lazima bila shaka fiha wenruangalie wa komori uhadisi na opposition uhadisi na wa komori simwambia namba kamsuye li wabe wa komplo nyengi zibira u komori halini bana asuma ni wazalali u komori Asuma nwazala ja deini muona o conference de presse zilio mana kasi jua regia Faransa lazima regina majawabu Faransa na Senegali avant bani lazima aregeye Senegal na Faransa endabele majawabu yayo babu asuma nende tatualia awono amba selo ya umushkilu ulio harwe dunia lazima nende na mwenye sebabu mfaransa ya ukamba yi opposition wa hara uhadisi iyo de imana wachata wasuweza bera muzarusi mana asumani ahiwasuili harwe zinti neka kodorse kedese neka bonsa wasuiliu wesu butenda hirenga maranya yahi Nede wasi, ahirika zamba wasi ma terroristi, wasi ma jihadisti, wasi ma al-Qaida. Asumanu renga maranya ya komori, enra wa uzu jula iota na wafaransa, na izibiro za wafaransa, hautaha bolo nguvu akensi, waena mafuchari ya mlunga. Donku beka iskamba, Vale wa mfaransa mbenza o azali Yei surwa azali de hivi ya kwenye wenzo na mfaransa Wa minlo vani nsutia ya marike nyingi faransa Nsuliba izi empoza angu Nsifanya hazi ya unganzia na mfaransa Lazima mfaransa nmenze paraporu na sumani An regle
ye asuma na kwenebe nzwa na mfara ntamanenti il tien ayelewa selon ye diktatura lonayo ayelewa zikomplote ya lazima abingiezo marae abingiezo opposition taikamba akuvrewa na wafaransa na occidento na kula aliyambane waika benze wanshwa twabianziro iyo de atonge sakwezi asumani na mwelewe ha uzuri mtukasonela dama buhedzewa bera myarusi namlishia malambe mvulishie chitu atukufu wamiti mzuzira na wanyo mlio harwezi ekrazi wamitu mzuzi wawazuzi mwakentibabu rana wami nemu nangali yao nemu nvulishi yao na wanyu wazuzi wawuli mli wa mamsomo wawuli wa mawasto arabu rana wami ne mkentibabu wa ekranzo msu nvulishi yao na muamini asuman wazali asutaha selombo ambilu atena mba ake prezida wa inyo afrikeni apanga namna donc wananya watema paki niliwanta toujours be bala fete mlambala mlango afanya uji tia tini tia kadem tia tia yo tile la kleyo dia holo bala ole sab bon ha mais la clé. Moi tu as tout à demain. Ma. Tiens allez. Donc on a une quoi de kufu. Asuma na toalia ayelewa. Amba lazima tisina wa ubira. Lazima nifanye complot. Na mngalia mba asuma ni hauntiju. Asuma ni hauntiju. Asumani wakati ibera mwenye arusili akadzwa domoni ajasira mali deru anzuani ambabani rao rikarisi lazima uanzualu aretewa lazima na mgalie watukufu ile komplo watukufu ya isirikali ya asumani wa azali wae aelewa asumani wa azali aelewa amba kasina kwa hanu wa uvira lazima kufrewa lazima kufrewa yode emana na mwambia namba asuma na ato jakomori na asuma na jakomori ato homa ituruini ato mupashia muso no wanya uwe wananya muono tongo zinu wa muzla kwa kabla si mwambia mba namba asuma na ato jakomori na asuma na jakomori ato homa na mdidi samba abega tola guatu na mna iyo abega na uzuzi njina tola guatu na mna iyo abega na majini murde asuma ni majini abega na marumba abega na tini na mdidi si timwambia na batohoma ya mabunjilio ya toka mengi zo abolozo banika isika mba wazungu wawali ya mba wahiwona msubianu ule wende faransa wastambi habere boyu ya manti ya demokrasi nsimambia nzikweli wawali wa mba wahimona suzi mtampuwa jama wasutambiha mbeye watofanya jeje haunafiki na izintambo wenrata wamparanazo azibingi ya idaula ya faransa haviri yode ima na mbilu mba jahadisi na wangi opposition babona eka mwono ambari ya mafoto yale pia afanya vale busende bingu ambabaru wanu lede chef de position mwono hala kote hana ambari mwono halu wabala nao mwono opposition kaisina problem na mgalie seten tre dangere kula kamsoma asumani wala kamsoma ambari wala kasoma ifami ya pewili wora saka sijue siyasa ya kumuri ile sepa purien ambaru wende msikabaruwa ni namna ile
Il est c'est pas pour rien. Watkufu. Nam amini. Zile de uzo zizo mapicha yayo. Zizo pie kama ne mwono. Voilà. Ito joa binge picha. Rukara kwa tina tashefo d'opposition rukara mwa invite. Vani nira kwa disi. Kada wono yani zile pia filmu zile. Ambara sifanyao. Zile ti filmu tu za simple za malambi. Yelwa. Yode ema na kwezu wananya watu kufumsirege anumanye seni. Ambana mgalie komplo uyo uyo yile. Yo parozo hijiri. Ya kotai hijira kwa shiswa nzuani. Madame Salami wa Shibandrani. Aka harwe duka ya he mroni mtambu. Isirkali hika harwa ubuwa malavu na nchongo zanchini. Azala aja akababu. Azali wanchua karibu wa mwambia ma Madame Salami tule haudukani hahe. Azala aja iri na Madame Salami na wanchu wa suona. Wa wanchu hadhiru wa suona. Azala iri kamwe makameramanu wakabale. Amba na mjensi hea bale. Nende nafanywa na betizi. Apre mundrenge harwa kamera. Wami na Madame Salami. Enrafanye shtuye na mfanye Madame Salami. Na mwangalie. Mana ya babu chini. Asutahe na mfanye Madame Salami. Ile amtilie Salami na Madame wahen konro. Ile atilie wanzuani konro. Amba muono. Amba Madame Salami tule hana azali muono na mgalie watukufu hatwariyo na mgalie hatwariyo mana yunfuwa enda mpara Madame Salami. Madame Salami katojwa mskuma enda jiti harwanteso na ulagua na bale ambia kamwezi kamera amba namje mundunge babo ahea taimo Madame Salami na wanshuwa kabao pia wasiona. Makati azala mbilu ama Madame Salami tule. Hau dukanwale. Azala irikamwe zikamera. Enda wavongonea. Enda mavongonea mwenza shonga mudu ule. Enda mvongonea mwenza shonga mudu ule. Alionzuani. Journalist wape ule. Karaparo zomo na skuzini. Enda wavongonea azadi hazlani. Amba namje msenda na mbale bale Madame Salami nfanye ntini muntire mufayikamwe mufilme harakaraka makati tongo ile kwa mnyo bala mwambia Madame Salami amba bwana ule halala kwa wala kwa ule walwasuhula kwa dewawe wasuhula kwa dewawe asuma ni mbio kamwe ba airis kamera zile bala dungu nzia sijohea aja ahea harwa ili wana leskalie bale ahea ngeo dukani ha Madame Salami. Madame Salama debria bala mlango walduka watukufuna mvulishie koma sasfe enimam wanadamu wahurenga wakiza mbedi ke tuye enshetoan wawahi la andhim tuye enshetoan irwa ajim. Sena a'udhu billahi minash shaitani rajim. Subhanallah. Ngalia le rasala mafungwa. Enda wonao mana mapiche fwatu yaona. Enda wonao mama damu wahi azalenda mzingaria sfanya beti zina wahi. Namngalie watukufu. Namngalie zina begazi la gowananya. Yani abingi rangu inrolo ya salami aitambaze mana bwa wanchu watojo ala guamba bale azali ule labda wae kaswafi na Madame Salami. Hey watukufu yani ushetwani yontongo njibwavu nziro shetwani yontongo nziro wawahi la andhim wamna hiwona wanchu watumrenga sumano emkiza mbedi harwa mikiri na mngalie turabuzi ajaliyo. Amba rangu inrole ya Salami. Asenreta mba za Salami ajone prison. Aona mba Madame wahe haandu julahe. Nabale Madame wahe kaji. Istongo zile. Yode ima na kwezi. Wawantru talewe inbani rasaka wasa wankia. Warongo warisa mba zimbizuwa na famizahi. Wana majurnalisti mlagotongo yu. Ubaidi tafadhali ulishi ya malambi. Wami na ihima bani
wami wambia wa ifamiza sambi ama namfanye très attention surtout wana tumama wai surtout mtumisho wa sambi namfanye très attention namfanye très attention na brongola mba mumuhala sambi be msije Komori msije Komori mwahija Komori zininzila gobani watuwa tuoyelewa amba Abega zile ako zila gwabali wallahi la andhimi me wani wanchuala wani haya ils sont capables yo kamba tous les moyens wamteze sambisheri yo deema na regeobani nyambie wami de umoja na wanabani nambie wana sambi na mtumshua sambi na kuladio ama namfahamu namfahamu ujaki Komori wawo kawasu uslambabu kawasi daula ya uslambabu wawo ya yu mafahavali ya liyambani wallahi la andhimu wawo musuki ya namna azalidi yamba asiki yamba kwa mtu mama radio Komori ashtaka yamba kutafanywa agresyon seksueli azala jaru mama majurnalisti zoka kala zimu mazulagua wallahi la andhimu wa azalina wantua yuane puvuar ya ukamba kwa hijama na wasambi au buja fami ya sambi wane puvuar memsi ya ujo vunze milango yyo mauku wa mteze nishiri na maamini watukufu zonu mambia ni yone mana na hiwona wantua mba samba zimbiziwa sambi katha zamba zimbiziwa na fami zahi na mlishi ya mafiti leka wasi trongo kamsuyelewa kawasi trongo kamsuyelewa wanyuka mwenyeshi Komori wanyuanyu de muanao mwono zijiruo mabiru ya sirkali wanyude muanao zijiriwo harwe zidruwa dweka nape na zijiruo Komori musaha wanawasambu wajebabo mje muhime mrongo amba wanasambitao wamtrahi sambi wajabuzo wakungana na wantu wa sirkali kamlishi ya mafiti be ile fami ya pararadi ha mwezi mungu asuona zizo manilia mfanyao mwezi mungu asuona yelua Ahmad Abdallah Sambi wa hanaliyo be hana mungu hana mwezi mungu wayasi yelua feti kweli wako jukamba wanasambi wa muhanasambi kwa sumta hasambi umana wasambi kweli kwa wako msasambi dedeni baba muna mwana dedeni wo ata walevi newo juamba unude bangu unude mangu wo juamba ini miharamu yangu azalide kaji miharamu saba yahi kaji sina miharamu ena ambadi wajua